Hello, mambo vipi traders? Karibuni tena MPG Forex na mimi ni mentor wako Jobson Edward. Leo nataka tufundishane kuhusiana na order block. Hii mada inatoka kwa mshikaji wangu, mfuatiliaji wangu anafahamika kama Da Hero 160 ambaye aliniandikia kwenye my YouTube channel, kaka naomba uandae kuhusu order block pamoja na value gap. Nimetengeneza hii video kwa ajili ya kujibu au kumwelekeza huyu jamaa kutokana na hii comment yake. Kwa hiyo kama na wewe una topic yoyote ambayo ungependa niizungumzie ama una kitu chochote ambacho kinakutatiza na unahitaji majibu kuhusiana na forex, kiwe kipo ndani ya forex, basi unaweza ukaniandikia kupitia my YouTube channel na nitakuwa na furaha sana kukuelewesha kupitia video kama namna hii. Kwa hiyo twende turudi kwenye video, tuanze sasa kufundishana kuhusiana na order block. Hii order block ni nini na ina kazi gani kwenye trading na ni mbinu ambayo unaweza ukaitumia katika mazingira gani? Yote hayo make sure unafuatilia video mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza ni namna gani tunaweza tukaitambua au tukaitumia hii mbinu ya order block kwenye trading na tukaweza kuwa profitable. Order block, haya ni maeneo ambayo kunakuwa na volume kubwa ya orders. Yaani orders zinakuwa nyingi. Inawezekana ikawa ni market order au pending order au zote kwa pamoja, zinakuwa nyingi kiasi kwamba zinasababisha price na move kwa kiasi kikubwa itakapofika katika hizo zone, umeona. Lakini pia technically hapa tunazungumzia kwamba order block huwa zinawekwa na smart money, kwa maana ya mabenki pamoja na hedge funds na au professional traders wengine. Lakini logic ambayo ipo kwenye order block au logic ambayo tunatembea nayo kwenye order block ni kwamba mabenki au professional traders wanapoingia kwenye position, wote tunajua kwamba wana mitaji mikubwa sana na tunafahamu kwamba hawaingizi mtaji wao wote kwa mara moja, kwa sababu wakifanya hivyo watasababisha bei inaweza ikakolapse, bei inaweza ikashuka kwa kiasi kikubwa sana kama wakisell, au bei inaweza ikapanda kwa kiasi kikubwa sana kama wakibai, kutokana na mitaji ni mikubwa. Kwa hiyo wanachokifanya, kumbuka kwamba ni soko ambalo lipo regulated, wanachokifanya wanaingiza oda zao katika vipande vipande, au wanaingiza oda zao kwa, yani kama wana bilioni moja wanaweza kwa wanaingia kwenye oda kwa labda milioni 900, wanaingia tena kwenye oda ya pili milioni 800. Hawawezi kuingiza ile bilioni, nachukulia mfano sasa, ile bilioni moja yote walionayo kwa mara moja. Mbona hiyo ni logic ambayo tunatembea nayo kwenye hii concept ya order block. Lakini kimsingi order block haya ni maeneo ambayo kuna volume kubwa ya oda ambayo inapelekea price ina change significant, kama ikifika kama kwenye rejection au resistance inabadilisha direction na price imemove kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano chukulia mathalani ile eneo hapa, unaona lazima iwe ni change ambayo inakuonyesha kabisa kwamba imepelekea price imemove kwa nguvu. Hapo ndo tunasema hapa kulikuwa na orders nyingi au kulikuwa kuna volume kubwa ya order, kwa sababu mpaka bei imeshuka ime drop hadi chini hivi, ni kwamba tunajua kwamba hapa ni seller wamewazidi buyer, manake kila bid waliokuwa wanaileta buyer, seller walikuwa wapo willing na wanaichukua, na hivyo wakapelekea kuchukua order za buyers na kusababisha buyer wakawa hawana jipya tena sokoni, na seller wakalidominate soko na hivyo wakafanikiwa kuishusha price ikashuka kama namna hii mpaka hapa. Unaona, ndio buyer tena wakawa wanapambana hapo, wamekuja tena wameipandisha hadi kwenye order block OB. Unaona, sasa hii order block kama tunavyosema kwamba ni eneo ambalo kuna volume kubwa ya order, lakini pia tunatambua kwamba logic yake ni kwamba hawa mabenki au smart money huwa wanaingiza order kidogo kidogo. Kwa hiyo kama hapa nilipochora hii cycle yangu, kama waliingiza kama wanamtaji wa bilioni moja, nachukulia mfano hapa, nataka utengeneze logic kichwani kwako ili uelewe hii concept. Kama walikuwa na bilioni moja na hapa kwenye hii cycle wameingiza milioni 500, basi manake price inavorudi tena kwenye hii order block, inawezekana hapa wakati wameingiza hii milioni 500 hapa walishaweka na pending order tena kwenye hii price hapa, ambapo hapa tunazungumzia shingapi, tunazungumzia dola 1.08685. manake huwa sometimes wanaweza wakaweka pending order at the same price, kwa maana kwamba bei ikienda, lakini itakapo retrace na kurudi katika ile zone, katika ile order block, zile order zao zinakuwa executed, wanaingia kwenye market na hivyo wanapelekea tena price inaendelea kwenda kwenye ile direction yao. Order block ndo namna jinsi tunavyozitambua. Kwa hiyo nimekuambia hapo kwamba tuna bearish order block pamoja na bullish order block. Ngoja tuziandike hapo. Tuna bullish OB pamoja na bearish order block. Hizi ndo aina mbili za order block ambazo tunaenda kuzichambua na kuzielewa kwamba tujue zinafanyikaje. Lakini kwanza tulikuwa tunataka tuelewe concept au maana yenyewe ya order block. Maana yake ni hiyo, isije ka confuse, ni eneo ambalo kuna volume kubwa ya order. Inawezekana ikawa ni order za pending order au market order, buy stop au sell stop au sell limit. Inawezekana zikawa zipo nyingi hapo, unaona, katika eneo fulani, na inawezekana zikawa ni order za buyer au order za sellers. Kwa hiyo tuna bearish pamoja
na bullish order block. Lakini katika hilo eneo ambalo tunakuwa tunasema kwamba ni zone ya order block, kuna sifa zake ili tuamini kwamba hili eneo ni order block. Lakini pia hii order block lazima tuichanganye na price action ili tuweze kupata picha nzuri ya kuweza kutambua kwamba price itaenda wapi, kukamata move za price. Hiyo kama tushaelewana hapa kwamba tuna aina mbili za order block ambazo ni bullish na bearish, na tutaenda kuona jinsi gani zinatokea, na tunajua kwamba sababu inayosababisha order block inapatikana ni kwamba volume kubwa ya orders iki accumulate katika eneo fulani itakayopelekea price ika move significant, ika move kwa nguvu kuelekea eneo fulani. Manake hapo tutasema kwamba hiyo zone yetu ni zone ambayo ni order block, na price kama itafanikiwa kurudi katika ile zone, basi tuna it is likely tena inaweza ika move away tena kama ambavyo ilifanya before. Unaona, kwa hiyo huo ndo muhimu wa order block, na hivyo ndivyo jinsi tunavyoenda kuangalia namna gani tunaweza tukaitumia hiyo order block. Sasa basi, hii hapa bearish order block ya tuandike. Katika hii scenario tunaona kabisa kwamba bei ilikuwa ina range, bei ilitoka huku na ikawa ilitengeneza kama kitu kama ranging hapa, alafu then suddenly ukaona bei ikatengeneza drop, ikashuka, ika drop. Umeona kilichosababisha ishuke ni nini? Umeona, na imeshuka kwa kiasi kikubwa kiasi kwamba kulikuwa hakuna resistance ya buyer wakati bei inashuka. Ni seller ndo ambao walikuwa aggressive, wakaishusha aggressive. Unaona, lakini tuseme hii level hapa, kutoka kwenye hii level seller wamefanikiwa kuidrop bei mpaka ile eneo, wakiwa resistance ikiwa ndogo sana ya buyer. Umeona, wakaja hadi level, waka drop hadi hapo, wakaja, lakini bado seller wakaendelea kudominate market. Umeona, sasa hapa ndo unapotaka uwe makini. Baada ya bei kuja, imekuja hadi kwenye tunasema kwamba kwenye zone yetu ya bearish order block. Umeona, imekuja hadi hili eneo. Na kumbuka kwamba logic ambayo tunayo katika order block, tunaamini kwamba hii ni sehemu ambayo kwanza kunakuwa na order nyingi za seller. Lakini pili, tunaamini kwamba hawa institution trader ambao wapo responsible kuishusha au kuipandisha bei wameingia hapa katika hii level. Lakini baada ya kuingia hapa, tunajua kwamba hawezi kuingiza mtaji wao wote kwenye market. Kwa hiyo wataingiza wataingiza mitaji wakati mwingine kwenye market kwa kupitia nini? Kupitia pending order. Kama bei imeshuka hapa aggressive, imedrop aggressive, tukiwa tunaamini hapa seller walikuwa wengi, wamekuwa sababu ya kusababisha bei ishuke aggressive, kushuka kuelekea downtrend. Baada ya buyer kupambana na kuirudisha tena bei kwenye bearish order block, hapa ndo tunapokuwa makini sasa kuanza kuangalia nini kinachotokea, kwa sababu kama imekuja tena kwenye hii level, kuna possibility kwamba bei inaweza ka drop tena kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kumbuka kwamba hii ndo zone ambayo hawa institution trader inawezekana waliweka pending order kuja kuingia tena kwa mara nyingine kwenye market, endapo bei italitrace kurudi hadi kwenye hii zone hapa. Ukishakuwa umefika hapa, ndio maana nasema kwamba hii ni strategy ambayo ndio uichanganye na mbinu nyingine, hasa price action. Mbona bei imeshafika katika ile eneo, tayari umesha spot na kujua kwamba hii ni order block, na unajua kabisa hii ni bearish order block, na bei imeshafika katika zone yako ambayo unaona kabisa bei inaweza ikafanya retracement kurudi. Hautakiwi kufanya maamuzi ya pupa bila kupata confirmation, na confirmation unaipata kwenye nini? Kwenye price action. Mbona hapa ndio unapotakiwa kuwa makini na kuangalia, kusoma candlestick hizi na kuziangalia kuona kwamba pattern ambazo zinaashiria bearish au pattern ambazo zinaashiria kwamba soko linahama kutoka kwa buyer linahamia kwa seller, basi pattern za namna hiyo ndo utakazoziangalia hapa. Au kama ikitokea hizi pattern ambazo zote zinazomaanisha kwamba au zinazoashiria kwamba seller wapo kwenye nguvu au seller wanakuja kwenye nguvu, seller wanalidominate soko, ndo hizo pattern ambazo tutaziangalia hapa. Kwa maana kwamba tutaangalia labda evening star, hiyo ni pattern ambayo tutaiangalia hapa, lakini tutaangalia bearish engulfing, tutaangalia shooting star. Hizo zote zitakuwa zina confluence katika ile eneo, kwa sababu tayari tupo katika eneo ambalo ni eneo ambalo ni order block, na tunaamini kwamba hawa mabenki kama ambavyo wanatakiwa kuingiza mitaji yao kidogo kidogo kwenye market, basi wataweza wakaingiza tena mtaji wao katika hii level hapa, kwa sababu before walisell katika hili eneo. Umeona, kwa nini walisell hapa? Kwa sababu hawa ndo watu ambao wapo responsible na kuishusha na kuipandisha bei. Jamani, bei unapoona imeshuka aggressive, basi ni hawa ndo ambao wako responsible. Kwa hiyo tunasema hapa hawa majamaa walisell aggressive na bei imerudi tena katika hii zone, kuna possibility wanaweza wakasell tena aggressive. Umeona, na hivyo tutaangalia tu pattern hapa, lakini pia tunaweza tukaenda tena kwenye time frame ndogo zaidi ili kwenda kupata confirmation nzuri zaidi. Kuangalia, tunachokiangalia ni kwamba uwepo wa sellers, tunaangalia kama seller wapo wengi kwenye market, wamekuja wengi kwenye market, basi tukipata hayo mazingira tunaingia tunaenda short, kwa maana kwamba tuna sell ili tuweze kunufaika na bei kama ita drop. Na unaweza kuona hapa ni pips za kutosha tu, kwa maana kwamba hapa kiangalia hapa confirmation ambayo tunaipata hapa, unaweza kuona hii candlestick kubwa ya seller ambayo inaonyesha kwamba uwepo wa seller wamekuwa wengi. Sasa unaweza kuona kwamba upo kwenye zone ambayo bearish order block, na tunajua
kwamba hapa ni zone ambayo bei inaweza kufanya retracement, na unaona kabisa unapata confirmation kwamba seller wameingia wengi, wameingia kwa wingi kwenye market kutokana na hii candlestick kubwa ya bearish. Manake hapo unaweza ukaenda short tukana kwamba soko lenyewe linaonyesha kabisa kwamba bei ina drop. Kwa hiyo unaweza kuona hapo karibia tuna points ngapi hapa? Unaweza kuona tuna points 128. Mwana ni nzuri, ni inategemea na mtaji wako, lakini ni points nyingi sana. Unaona, kwa hiyo unaweza kaenda short katika hili eneo hapa. Unaona, unaweza kaenda short hapa na stop loss ukaiweka katika hili eneo hapo. No, na the rest ukaliachia soko lenyewe lifanye linachofanya. Kama likileta profit sawa, likileta loss sawa. Umeona, kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni jinsi gani tunavyoitumia order block kuingia kwenye market, lakini hatuwezi tukaitumia order block pekee bila kupata confirmation. Lazima tupate confirmation ambayo itatuonyesha kwamba, itatupa uhakika kuona kwamba soko linaenda katika favor yetu. Na unaweza kuona soko limedrop pips nyingi sana hadi huku down kabisa. Kwa kama unakuwa patient, basi unatengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa. Hii ni kwa namalizia mfano wa bearish order block ambao unaweza ukaona kabisa kwamba soko limedrop, ambaye yuko responsible kusababisha soko li drop kwa kiasi kikubwa ni ndo hawa smart money. Unaweza kuona kwamba wenyewe wanaingia kwenye order kwa kutumia mitaji midogo midogo, pamoja kwamba wana mitaji mikubwa sana, lakini wanatakiwa waingize mitaji kidogo kidogo kwenye market. Kwa hiyo tuangalie mfano mwingine hapa wa bullish order block. Unaweza kuona price ime move kwa kiasi kikubwa sana kutoka katika ile eneo hapa chini, na hiyo ndo sababu inayopelekea tuseme kwamba smart money waliingia katika ile eneo, kwa sababu wao ndo wanaosababisha price move. Kwa hiyo unaweza kuona hili eneo price imepanda, kwa maana kwamba baya waliingia hapa wakaipandisha bei ikapanda hadi katika haya maeneo huko juu hadi katika hizi levels, lakini sela wakaja waka drop tena bei ikashuka hadi katika eneo letu ambalo tunasema kwamba ndo eneo la order block, sehemu ambapo kwanza buyers ambao ni smart money waliingia kwenye market wakabuy, na wenyewe ndio wapo responsible. Retail trader hawezi kuipandisha bei kwa namna hii, hawezi kusababisha bei pande kwa kiasi kikubwa namna hii. Obviously hawa ni smart money, ni mabanki pamoja na washirika wake, hedge funds na wengineo. Mbona kwa kama hapa katika ile eneo waliingia hapa, umeshalipata ile eneo, wakabai na wakasababisha bei ika shoot. Bei tena imerudi katika ile eneo. Kikubwa lazima uwe upo katika time frame kubwa. Unaona kama hapa nipo kwenye 1 hour time frame. Mara nyingi hizi order blocks zinafanya kazi na zinakuwa valid kwenye time frame yako kubwa. Kama wewe ni day trader, basi kwenye 4 hours au kwenye 1 day, huko ndo unaweza ukapata order block ambazo zinakuwa valid. Haimaanishi kwamba kwenye 15 minutes au 5 minutes ya uwezo ukapata order block. Unapata order block, lakini mara nyingi kwenye 15 minutes au 5 minutes huwa tunatumia fair value gap ili kuweza kudetermine au kujua sehemu ambapo hawa professional trader wameingia na kusababisha movement. Kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba baada ya kuingia hapa wamesababisha price ime move kwa kiasi kikubwa. Umeona? Kwa hiyo kama buyer wameingia hapa na wamepandisha bei ime shoot, umeona? Seller by any means wameingia kutokana kwamba haya ni mapambano ya buyer na seller, na bei imefika tena kwenye order block. Sasa ikishafika katika ile eneo tena hapa ndio unapotakiwa kuwa makini na kuanza kuangalia confluence, kutafuta vithibitisho vingine vitakavyokusupport wewe au vitakavyoisupport hii order block yako wewe iwe valid ili uweze kwenda long. Kwa hiyo hapa tutaangalia price action, kuangalia kwamba nini kinachotokea hapa katika ile eneo, na tutakuwa makini kulifuatilia. Tunaweza tukaenda hata kwenye time frame ndogo zaidi ili kwenda kutafuta kujua nini kinachotokea hapa, sababu hapa kitakachotokea hapa ndo kitakacho determine nini tunachoenda kukifanya. Lakini tayari kwenye mind yetu tunakuwa tunajua kwamba bei ipo katika order block, bei ipo katika sehemu ambapo before buyer walisababisha bei ikapanda, ndio bei ipo katika sehemu ile ile au katika price ile ile. Kwa hiyo buyer wanaweza tena wakawa attracted kusababisha bei ikapanda, au tunakuwa na logic nyingine kichwani kwamba hawa mabanki wanaingia kwenye market kwa kuingiza mitaji kidogo kidogo. Kwa hiyo wanaingia kwenye, wanaweka pending order katika eneo fulani, kiasi kwamba bei itakapofika tena katika ile eneo inarudi katika direction ambayo wao walikuwa wanataka. Kwa hiyo unaweza kuona hapa bei imerudi tena katika ile eneo ambalo waliweka order na kusababisha bei pande, bei imerudi tena katika ile eneo. Unatakiwa tu utengeneze logic kichwani kwako na uwe unafikiria hivi vitu katika namna hiyo. Kwa hiyo bei imefika katika ile eneo, manake kuna uwezekano, sio kwamba lazima. Umeona, mara nyingine hizi order block huwa haziwi respected, huwa zinapuuziwa tu na bei inachana inatembea inaenda na mambo yake. Kuna uwezekano bei inaweza ikarudi tena au ikapanda, kwa sababu katika ile eneo ilipo ndo before ilipanda, kwa sababu baya waliingia kwa wingi katika hii bei wakaipandisha, ili na sisi tuamini kwamba inaweza ikapanda, ili tutake advantage tuingie na sisi tubai. Ndio tutaangalia sasa factors nyingine kama kusoma candlestick na kuangalia kwamba ni pattern gani ambayo inajionyesha hapo katika hilo eneo au katika hiyo zone ya order block. Kama tukiona pattern zote ambazo zina support bullish involvement au zina support bullish momentum, but manake hizo pattern tayari zitakuwa ni
confluence kwenye hii strategy yetu. Na hivyo tutaangalia hapa Morningstar. Morningstar ambayo inaonyesha kwamba soko limetoka mikononi mwa seller, limehamia kwa buyer, na hivyo buyer wanaweza wakaendelea kulipandisha bei, au tunaweza tukaangalia hammer, au tunaweza tukaangalia bullish engulfing. Kitu kingine tutaangalia price action kwa kuangalia breakout structure na change of character. Umeona kama zikitokea, basi hiyo itakuwa ni confluence nyingine ya kutuonyesha kwamba bei inaweza ikaenda upande wetu. Lakini pia tutaangalia liquidity. Umeona hicho ni kitu kingine ambacho usije ukasahau. Tutaangalia liquidity sweep. Kama hujui kuhusu liquidity sweep, kuna videos nyingine ambazo nimefundisha kuhusiana na liquidity sweep. Make sure unapitia kwenye hii channel, kuna videos nyingi ambazo zinazungumzia mambo ya liquidity. Nenda kajifunze, then utakuwa unaelewa nini ambacho namaanisha hapa. Kwa hiyo ukishakuwa umepata confidence ya namna hiyo, basi unaweza kaingia kwenye market na unaweza kaingia ukiwa na uhakika wa 100% baada ya bei kuvunja hii structure hapa. Unaweza kuona imevunja hii structure, inaelekea sasa uptrend, basi unaweza kaingia hapo. Unaweza kaingia hapo, stop loss ukaiweka hapa kwenye chini kabisa kwenye hii level, then boom, unaweza kuona price imetupa zaidi ya tulichotarajia. Order block lazima uhakikishe kwamba inakuwa katika zone ambayo kwanza movement kubwa imetokea. Bei kama kupanda, imepanda kwa kiasi kikubwa, au bei kama ilikuwa inashuka kwenye bearish order block, basi imeshuka kwa kiasi kikubwa. Hile sababu inayopelekea inayosababisha bei move kwa kiasi kikubwa, ndio tunasema kwamba order zilikuwa nyingi katika hilo eneo. Na order kuwa nyingi katika hilo eneo, manake buyer au seller wapo responsible, wamekuwa wengi katika hilo eneo na wamesababisha bei imemove, yaweza imeshuka downtrend au imepanda uptrend. Umeona? Hivyo basi tunachokichukua hapo ni kwamba bei ikirudi katika lile eneo tena, kuna uwezekano bei inaweza ika move tena katika kuelekea ule upande ambao bei ilielekea before. Ndio kama hapa. Hiyo ndo nadharia ya order block, na unatakiwa uichanganye pamoja na strategies nyingine ili kuweza kupata confidence kwenye market, ili usije ukaingia na ukachoma account yako. Asante sana kwa kunifuatilia. Make sure una comment. Kama una swali lolote, hakikisha unaniandikia. Kama una topic yoyote uielewi, au una kitu chote kuhusiana na forex unataka nikizungumzie kwenye hii channel, make sure una drop comment hapa chini, ili tuweze kwenda pamoja na ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Asante sana. God bless your hustles.